Bunge ni mahali ambapo wabunge hukutana kujadili na kupitisha miswada mbalimbali inayomwathiri Mkenya. Vile vile katika TV Magharibi unayo fursa ya kuwa mbunge wa bunge la mwananchi kwa kuchangia miswada mbalimbali inayoathiri mwananchi wa kawaida. Acha nikukatishe. Kwa hivyo kulingana na wewe, ni vizuri mtoto school going age aingie kwa ngono. Asiingie kwa ngono, lakini akiwa na tamaa sana watumie kondom. Mimi la kuchangia maybe na mlaumu mzazi, maybe apati mwanafunzi mahitaji ya kutosha. Sasa inambidi aenda ajitosheleze ndiye apate mahitaji. Ungana nami speaker wa bunge Masi Nandoli kila siku ya Ijumaa saa 1 jioni tuchanganue masuala mbalimbali yanayotuathiri. Fungua roho yako, toa mchango wako, kwani hili ni bunge la mwananchi.